tano, tukakaa pamoja na wabunge na governor na naibu wa governor, tukasema kilicho mbele yetu ni kufanya kazi. Na katiba inasema pasipo mradi wowote ama hatua yote, jinsi Biblia inasema njooni tusemezane. Katiba inasema public participation, so that watu wanakubali mradi, alafu tunafanya mradi kunufaisha maisha ya raia. Na hivyo ndio tutaweka project kwa katiba. Na mimi katika Senate nimeuliza juzi kwamba madaktari wapewe haki yao. Hatuwezi gharamika kusomesha madaktari alafu tunawazuia kwenda nchi za nje kufanya kazi, lakini tunaleta madaktari kutoka Cuba ambaye kwa mwaka mmoja mwezi anapata milioni moja na nusu kama mshahara. Na sisi tuko na vijana hapa wanapiga miayo na soli imeisha kazi. Sasa tunaenda kule Senate kuhakikisha kwamba tuwape watoto wetu nafasi ya kufanya kazi hapa Kukoma na nchi ya Kenya. Na vile vile kuna maswali tutauliza. Tumeandika walimu juzi, tunataka kujua kila eneo bunge limeandika walimu wangapi. Kwa sababu Kenya hii tumegundua usipouliza nyinyi mtaandika wawili na wengine wanaandika 20. Alafu pia tunaleta bunge gharama ya stima na umeme Kenya hii. Unaamka kwa siku hiyo amekupea 20,000, 8,000. Ukiangalia yote ni ushuru unakatwa na hauelewi. Sasa hivi ndio vitu tunataka kusukume kule Nairobi, gharama ya biashara irudi chini, gharama ya chakula irudi chini, usalama uwe barabarani. Alafu tukiulizwa kuchanga kanisa, tuko na kitu ya kutoa katika kanisa.